lakini leo birthday ya Biruksi. Sasa tuamfanyia surprise wenyewe wazungu wanavyosema. Ndio ninapika hapa kidogo nasema mpeleke. Kama mseme sasa mimi kafikiri ile bata pia yeye ampelekea. Ah ah. Kuzumzia hili bata mimi nimefanya kesi ya mtu. Ule juu bando wa Mwakirunga . Sasa yeye hakunilipa mapeni yangu. Akanikausha nikasema naye namtengeza. Mimi sifanyi kesi bure. Nikashika hili bata. Hivi nenda nalo kwangu hili. Litakwenda kapali. Likimaliza hii leo tu. Kesho. Bata. Tamu. Ayo basi. Asante. Sasa. Hii. Basi nate nende mimi manake nachelewa. Hii harufu ya. Nini? Mzee Majini. Siwajua tena. Ne? Mashamshamu ya pwani haya. Basi itakuwa ni nini? Mashamshamu. Si nchakula. Jamani napeleka huko kwenye birthday. Una nini? Happy birthday. Asa mama vipi. Nyamazeni. Sikizeni vile nawaambia wewe waimba. Happy birthday to you. Mimi najua hao ndio. Haya, wewe. Haya, wasinzie. Mmekuja hapa kusinzia mambo ya baba leo lakini wapi? What? Wewe nyinyi simsikize. Sikizeni. Haya, anzeni. 1 2 3 go. Happy birthday to you. Wewe. Nyamazeni. Nyamazeni. Keki. Kwanza nauliza, hii keki imetoka wapi wajua? Mnajua hata imetoka wapi keki? Imetoka wapi tuambie? Imetoka Mandera. Kuna kijana anaitwa Abd Hussein ndo ametumana hii keki kwa ajili ya nyanyarukia birthday yake surprise. Mandera. No mama mwanangu. Wala fujuzi tulikuwa. Nyinyi no magani? Vilipuzi Mandera. Successful guiltiness famous na vilipuzi mwanangu. Sasa nisikilize, naomba munisikilize kidogo tu. Haya. Fozia, mimi na mwanangu Kamanda jinsi tulikwenda zetu Mandera, usio. Kisha kutumia SGR ama vipi? Kufika Mandera ilikuwa kuna bonge la mseo tukaenda kusuluhisha na wanangu. No, mimi ndio Kamanda wewe jeje. Tukasuluhisha. Kufika kule nini tukasuluhisha? Sikizeni kwanza sikizeni. Ninyi mnaongea mambo mengine ambayo haieleweki. Kabisa. Hakuna SGR kwanza Mandera. Matatashwa serikali hapa. Nina. Harusi ya nani? Bonga. Mwana mwanafanya madharau. Nani amesema sijaoga hapa? Fanya mtakwa kila siku. Jinga. Mwana mwanafanya madharau.